Ni 42101 the golden voice kaka jambazi on air. Bila kusahau ni yule mtangazaji wako mwenye degree ya 3GG3. Nipo hapa on air na nipo uwanjani na mwanadada mmoja mrembo sana. So ni aje? Poa, mzima. Mzima, mambo yanasemaje? Poa, tunamshukuru Allah. Tunamshukuru Allah. Na kuona umependeza, pendeza nini umedamshi damshi uwanjani hapa. Tuambie siri ya mafanikio kuhusiana na kupendeza kwako. Asante, hakuna siri ya mafanikio yote. Bali mwanamke ni kupambana, jipambanie cha mfuko yako. Haikinaga na nini, niseme mipangilio ya kukitumikisha. Wow, umependeza sana. Asante. Hongera sana kwa kupendeza. Asante. So, tupo hapa uwanjani na timu mbili ambazo zinacheza, timu pinzani kati ya Kalembembele pamoja na Mapinduzi. Wewe ni wa timu gani? Kalembembele baby. Kalembembele. Kwa nini unapenda Kalembembele? Since day one, that's my team. Okay. Timu hii hapa ya Mapinduzi ni timu ambayo ilijengwa kwenye timu yenu ya Kalembembele. Baada ya kujengwa, wewe uliona pengo gani kwenye timu yenu ya Mapinduzi ya Kalembembele? Hakuja kuwa pengo yoyote cause one chipukizo wa Kalembembele. Kwa hiyo tutegemee nini, labda watawafunga au wenyewe mtawafunga? Kwa sababu wanasema wenyewe wanasema kwamba nyewe mshazeeka na wenyewe ndio nguvu kazi ya sasa hivi. Na kama wanavyosemaga kwamba vijana ndio nguvu kazi. Mwalimu azeeke. Hata una miaka 100 unaweza tu kuwa mwalimu kwa mwanafunzi. Kwa hiyo unawaambia kwamba utawapiga au vipi, wao watakufunga? Sijui kuhusu niseme nani? Sijui kuhusu matokeo. Ila nina imani na timu yangu Kalembembele tutapiga. Kama goli ngapi? Hata moja, hata mbili, kwa sababu nina mchezaji wangu mmoja tu. Fola, ninamwamini, lazima hata niangushe. Oh, right. Asante sana kwa muda wako. Na neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakufuatilia hapa, watu wa Kalembembele? No, wazidi tu kufuatilia kaka Jambazi TV. Wazidi tu kusupport ndugu yetu, kijana mwenzetu, mpambanaji, that's all. Vipi kuhusiana wale ambao watakaoniomba namba, kwa sababu unajua vijana watu lazima wataomba namba? Amna, asante, mimi mwanamke kwa leo. Okay, tunashukuru sana kwa muda wako Alice. Asante sana kaka Jambazi aka Michael. Yes. Asante sana. Bila kusahau